what you're doing. We've made progress. Japo kidogo, lakini wetu na imani tutafanikiwa. Kwa nadhani kwa costo. Niko na kuja kufuatilia mambo ya shamba kule kwa ministry. Kuna watu watusumbua sana kule nyumbani. Kuna watu wapendi ukaliza usikia niko. Now, it seems that you're dealing with a very sensitive piece of land. And it looks like there's some very powerful people who are targeting it. However, I will help you because you look like a nice person. Soon give up and everything will go back to normal. Sina jua tu Kenya. This is unconsequential. Najua. Najua lakini kuna alternative. Watapote mbele. Nyinyi wewe utatafutia mission. Unaenda? Give me a good reason why I should stay. Sisi ndio shamba yetu. Tulima mpaka to die.